unapokuwa umefuria na mgeni tena anakupima suti, rafiki yako ambaye mlikuwa mnapendana anakuja kwa kushtukiza nyumbani. Una jinsi ukiangalia ndani una hata 100, uangalia akiba iliyobaki imebaki 600. Unaona, alhamdulillah, ngoja nikanunulia hata soda mgeni. Unaingia dukani kwa mangi, umebeba chupa hizo mbili ya Fanta na ya Sprite. Unafika kwa mangi unampa 600, unamwambia naomba Fanta, anakugei Fanta. Alafu na chupa ya Sprite unatoka kwa mangi, unaingia kwa jirani, unaipiga maji, unafunikia vizuri, unarudi nyumbani. Ufika nyumbani kwa mgeni, unampa Fanta, mgeni anakukatalia. Anakwambia mimi Fanta sinywagi kwa sababu nikinywa tumbo linauma, hivyo naomba Supaleta. Unaona, yes. Muda wenyewe ndo huo hapa sasa. Vipimo vya suti vina change. Unamwambia okay, ngoja nikakuchukulie glasi, nikachukua na open na kufungulia soda. Ile unaenda kuchukua glasi, sio bahati mbaya wala makusudi. Unakuwa umezamilia. Unaangusha chupa Sprite bahati mbaya. Inaanguka, inapasuka. Maji yote chini. Unaanza kulalamika. Oh my god. Mgeni utakunywa nini sasa? Ndio kama hivi. Sprite imevunjika na Fanta unywi. Ila iishi mpaka iishe. Tuendelee tu kuvumiliana kama mke wa mlevi.